Na Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kukaribishe sana katika kipindi hiki nyeti, kipindi muhimu sana katika wakati huu tunaoishi, kipindi cha Roho Mtakatifu. Mimi ninazungumza nawe naitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngesi, na kabla tujaanza jambo lolote, basi ni kuarike tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza tena siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki na maarifa haya ya muhimu katika maisha yetu. Tunakusihi na kukuomba Roho wako Mtakatifu ambaye ameongoza uandishi wa neno hili atuongoze nasi leo tukaelewe, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Karibu sana katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu. Na katika kipindi hiki tunajifunza jinsi ambavyo Biblia Takatifu inamfunua Roho Mtakatifu. Tuliangalia ya kwamba Biblia kama neno la Mungu linamfunua Roho Mtakatifu katika maeneo makubwa mawili ya msingi. Eneo la kwanza, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kama Mungu. Na eneo la pili, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kama nafsi. Kwa hivyo inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu sio tu nguvu. Roho Mtakatifu si kwamba ni roho iliyo ndani ya Baba au iliyo ndani ya Mwana, isipokuwa ni nafsi hai kabisa ya kiungu. Sasa eneo la kwanza tuliangalia, tulimaliza jinsi ambavyo Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kama Mungu. Na tumeanza eneo la pili, jinsi ambavyo Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kama nafsi. Sasa somo lililopita tuliangalia kwa upana maana ya neno nafsi. Unajua ni vizuri tukafahamu maana ya hili neno nafsi kabla hatujaangalia ni kwa namna gani Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Tulijifunza hapa ya kwamba neno hili nafsi linatokana na neno la Kilatini persona. Neno hilo persona kwa Kiingereza ndio person, na Kiswahili likaitwa nafsi. Maana yake ni kiumbe ambacho kina sifa za pekee ambazo hazipatikani kwa viumbe wengine, ikiwemo ni pamoja na utashi, pamoja na kuwa na nia na matakwa. Kwa hivyo nafsi imeelezwa ya kwamba ni kiumbe ambacho kina utashi, ni kiumbe ambacho kina mawazo, kiumbe ambacho kina hisia. Sasa tuliangalia kamusi kuu ya Kiswahili yenye inaeleza hivi kuhusiana na neno hilo nafsi. Nafsi ni utashi alio nao kiumbe, hagalabu, hisia, mawazo, moyo na matakwa ya mtu. Kwa hivyo unaona kamusi ya Kiswahili inavyoeleza ya kwamba nafsi inahusisha kiumbe mwenye utashi. Na tuliangalia katika somo lililopita kwa upana maana ya utashi. Lakini pia ni kiumbe mwenye hisia. Alafu inaendelea tena kiumbe mwenye mawazo, na inamalizia kiumbe mwenye matakwa. Mambo makubwa manne ndio yanayofunua tufahamu ya kwamba kiumbe ni nafsi. Moja ni utashi, mbili ni mawazo, tatu ni hisia, na nne ni matakwa. Mambo haya ya msingi yanafunuliwa kwa kiumbe ambaye ni nafsi. Na sifa hizi tuliangalia ni sifa ambazo zinapatikana kwa mwanadamu. Kwa sababu ng'ombe ni kiumbe mwenye hisia ndiyo, au mbuzi au kuku wanaweza kuwa na hisia, lakini hawana utashi. Hawana uwezo wa kuchagua lilo jema au baya. Hawana uwezo wa kupambanua lile lilo jema au lile lililo baya. Lakini pia wanaweza kuwa na matakwa au na shauku, lakini hawana utashi. Kwa hivyo nafsi inamuhusu mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu kama kiumbe, yeye ana utashi, yeye ana hisia, yeye ana mawazo, yeye ana matakwa, shauku au desire kwa Kiingereza. Kwa hivyo mambo hayo manne yanamaanisha kiumbe ambaye tumeona ni mwanadamu. Sasa tuliangalia pia ndani ya Biblia, unaposoma neno hili nafsi inaelezea ni mwanadamu. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa saba, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa neno nafsi tunalipata hapa kwa mara ya kwanza kabisa katika Mwanzo sura ya pili mstari wa saba,
ambapo inatuambia ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimfanya kutoka katika mavumbi, alafu akampulizia pumzi ya uhai na mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hivyo neno nafsi kama lilivyotumika hapo linamaanisha mwanadamu. Mimi hapa ambaye ni mwanadamu niko hai, mimi ni nafsi. Wewe hapa ambaye ni mwanadamu uko hai, una mawazo, una utashi, una hisia, wewe ni nafsi. Kwa hivyo mwanadamu ni mjumuiko wa vitu viwili. Moja ni udongo, lakini mbili ni pumzi ya Mungu. Na anapokuwa na udongo jumlisha pumzi ya Mungu, ndipo unapata mwanadamu aliye hai, unapata nafsi aliye hai. Neno hilo nafsi, kama lilivyosomwa hapo katika Mwanzo 2 fungu la 7 na maeneo mengine yote ya Agano la Kale, ni neno la Kiebrania nefesh. Neno nefesh ni neno ambalo linamaanisha mwanadamu ambaye ni kiumbe hai. Halifunui ya kwamba nafsi ni kitu fulani ambacho kiko ndani yake. Hapana. Ni linafunua ya kwamba nafsi ni kiumbe mwenyewe ambaye ni mwanadamu, sio kitu ambacho kiko ndani yake. Hapa ni muhimu sana tufahamu, kwa sababu wale wote wanaokataa Roho Mtakatifu si nafsi, wanatengenezewa daraja na shetani kwenda kuamini habari ya roho isiyo kufa. Kwa hivyo wanaenda kuamini mambo ya umizimu. Sasa lazima tufahamu mwanadamu anaundwa na nini. Mwanadamu ni udongo kujumlisha pumzi ya Mungu au pumzi ya uhai, ndo anakuwa nafsi hai, kiumbe hai mwanadamu. Sasa neno hilo nafsi pia katika Agano Jipya ni maana ni ile ile kama ambavyo tumeisoma katika Agano la Kale. Mathayo sura ya 22 mstari wa 39, hii ni kauli ya Yesu. Yesu anasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa neno hilo nafsi katika Agano Jipya lenyewe ni neno sache. Neno sache linamaanisha kiumbe mwenye akili na hisia. Na hiyo inafunua ni maana sawa na neno nefes katika Agano la Kale, ya kwamba ni kiumbe hai ambaye ni mwanadamu. Kwa hivyo Biblia yote inafundisha ya kwamba mwanadamu ni nafsi hai, kwa maana kwamba mwanadamu akiwa hai, yeye mwenyewe ndiyo nafsi hai. Hakuna kitu ambacho kiko ndani yake, yani mwanadamu ana kitu ndani yake kinaitwa nafsi. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inatufundisha ya kwamba mwanadamu mwenyewe ndiyo nafsi hai. Sasa tukiwa na ukweli huo, tutajifunza ukweli mkubwa zaidi ambao ndio tunajifunza na kuangalia hapa, unaoelezea Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Sasa kwa nini tujifunze somo hili? Somo hili ni nyeti sana, kwa sababu watu wengi leo wanaposoma Biblia wanakutana na maneno haya: roho yangu, roho ya Mungu, roho ya Bwana, roho ya Yesu, roho ya mwanae. Alafu wanafika kwenye hitimisho ambalo sio sahihi, ya kwamba Roho Mtakatifu ni roho ambayo yuko ndani ya Baba. Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni roho ambayo yuko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wanasema Roho Mtakatifu sio nafsi inayojitegemea katika uungu. Lakini Biblia haifundishi hivyo. Biblia inatufunulia kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea katika uungu. Roho Mtakatifu ni nafsi kama vile Baba alivyo nafsi, kama vile Mwana alivyo nafsi, na yeye pia ni nafsi inayojitegemea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni: Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Biblia inatuambia ya kwamba wako watatu. Haisemi ya kwamba kwa maana wako wawili, wala Biblia haisemi kwa maana yuko mmoja, kwa sababu kuna watu wanaodai ya kwamba Mungu amejifunua katika nafsi mbili, wengine wanadai Mungu amejifunua katika nafsi moja, lakini si kweli. Maandiko matakatifu yanasema kwa maana wako watatu. Na anasema watatu hawa ni umoja. Sasa watatu hawa haimaanishi ni miungu watatu. Biblia inatufundisha ya kwamba Mungu ni mmoja. Sasa nini maana ya watatu hawa? Watatu hawa ni nafsi tatu: Baba, na amezitaja hapo, Neno au Mwana, na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo
Baba, Neno, Roho Mtakatifu ni nafsi tatu ambazo zinaunda Mungu mmoja. Mungu mmoja katika kusudi. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni wamoja katika kusudi. Analokusudia Baba ndio hilo hilo Mwana na ndio hilo hilo Roho Mtakatifu. Ni wamoja katika asili. Baba ni wa milele. Mwana ni wa milele. Roho Mtakatifu ni wa milele. Hakuna ambaye ni mdogo kuliko mwingine. Nafsi zote ni za milele. Lakini pia nafsi zote ziko sawa. Baba yuko sawa na Mwana, yuko sawa na Roho Mtakatifu. Na ni wamoja katika upendo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni wamoja katika upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 anasema Mungu ni upendo. Kwa hivyo ukisikia Mungu ni mmoja katika kusudi, mmoja katika asili, mmoja katika upendo. Na hiyo inafunua ya kwamba ni mmoja, Mungu mmoja. Haimaanishi miungu watatu. Kwa sababu Biblia inatufundisha ya kwamba Mungu ni mmoja. Sasa katika watatu hao ambao tumejifunza, Roho Mtakatifu yeye ni nafsi ya tatu. Na anapokuwa nafsi ya tatu, haimaanishi kwamba yeye ndiye mdogo kuliko wengine. Kama ambavyo wengine wanafikiria. Tutaangalia hapo ni kwa nini yeye anakuwa ni watatu. Na Yesu aliwataja, ukisoma Mathayo 28:19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa sababu Biblia inapomfunua Roho Mtakatifu, inamfunua katika sifa zake ambazo si kama za nafsi. Sikiliza vizuri. Biblia inapomfunua Roho Mtakatifu katika utendaji wake, inamfunua kutumia katika uumbaji wa asili na baadhi ya vitu ambavyo si nafsi, na hivyo inawafanya wengine wahitimishe kwamba Roho Mtakatifu si nafsi. Ni vitu gani? Mfano, Biblia inatufunulia utendaji wa Roho Mtakatifu kupitia upepo. Biblia inatufunulia utendaji wa Roho Mtakatifu kwa ishara ya muhuri. Biblia inatufunulia utendaji wa Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji. Biblia inatufunulia ishara ya Roho Mtakatifu kwa ishara ya moto. Hizi ni ishara ambazo zinafunua utendaji wa Roho Mtakatifu. Somo la ishara za Roho Mtakatifu liko mbele, endelea tu kuhudhuria. Sasa wengi wanaposoma ishara hizi, wanafika mahali wanasema Roho Mtakatifu si nafsi. Kwa hivyo wanadhani Roho Mtakatifu ni moto, wanadhani Roho Mtakatifu ni maji, wanadhani Roho Mtakatifu ni muhuri, wengine wanadhani Roho Mtakatifu ni manyunyu. Wanashindwa kuelewa hizi ni ishara ambazo zinafunua utendaji wa Roho Mtakatifu, lakini pia zinafunua asili ya tabia yake. Nikupe mfano. Roho Mtakatifu ni mpole na anatenda kazi kwa namna ambayo ni ya upole. Ndio maana anafunuliwa kwa ishara hizo. Mfano, ishara ya njiwa, ishara ya maji, manyunyu, kama vile manyunyu yanavyotoka kidogo na yanaleta matokeo, vivyo hivyo utendaji kazi wake ni mfano wa manyunyu. Utendaji wake unafunuliwa ni mfano wa moto. Na zote hizo ishara zinatuonyesha kwamba yeye ni Mungu, lakini pia yeye ni nafsi hai ya kiungu. Tunapojifunza juu ya Roho Mtakatifu kama nafsi, tutajifunza katika vipengele vikubwa vitano vya msingi sana, na nitavitaja hapa uviangalie katika skrini yako. Jambo la kwanza, Biblia inafunua Roho Mtakatifu katika sifa za nafsi. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini jambo la pili, Biblia inafunua Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Jambo la tatu, Biblia inafunua Roho Mtakatifu anachukuliwa kama nafsi. Jambo la nne, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu anatenda, anafanya huduma ya nafsi. Na jambo la tano na la mwisho, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ametajwa akihusianishwa na nafsi nyingine mbili, kwa maana ya Baba pamoja na Mwana. Haya ni maeneo matano ya muhimu ambayo tutajifunza hapa yanayofunua uwepo wa Roho Mtakatifu kwa maana ya nafsi, uwepo wake kama nafsi. Sasa tuanze na kipengele cha kwanza. Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kwa sifa za nafsi. Usisahau maana yetu ya nafsi. Nafsi inahusisha kiumbe ambaye ana utashi, kiumbe mwenye hisia, kiumbe mwenye mawazo, kiumbe mwenye nia, kiumbe mwenye matakwa.
Sasa hebu tuone jinsi Biblia inavyomfunua Roho Mtakatifu kwa sifa za nafsi. Jambo la kwanza, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ana maarifa au ana akili. Sasa hiyo ni moja kati ya sifa yake ya nafsi. Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Sasa hapa Biblia inatuonyesha jinsi roho wa Mungu anavyofahamu mambo ya Mungu. Kwa hivyo inamfunua ana maarifa, inamfunua ana akili ya kutambua. Sasa kabla sijafanua hilo fungu, katika fungu lingine wa Korinto wa kwanza hiyo hiyo sura ya pili na mstari ule wa 11, neno mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho wake, maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Hasa maneno makubwa mawili. Moja, hapa Biblia inasema roho wa Mungu anafahamu yote. Lakini jambo la pili, anasema roho wa Mungu anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Kwa kuwa na sifa ya kufahamu, kwa kuwa na sifa ya kuchunguza, inafunua roho wa Mungu ana sifa hiyo ya nafsi, kwa maana ya kwamba ana maarifa, ana akili. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba yeye ni nafsi. Sasa hili fungu kuna watu ambao wanalichanganya. Biblia inasema, kwa maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Sasa wengine wanajitimisha kwa kusema kwamba anavyosema kama vile roho ya binadamu inavyofahamu mambo yake ya ndani, vivyo hivyo roho wa Mungu inafahamu mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni roho ambayo iko ndani ya Mungu. Sasa neno hili hapa roho, kama ambavyo imetumika roho ya mwanadamu, inaongelea ukweli kuhusiana na akili. Akili, roho ya binadamu, akili. Unajua dhana ya neno roho ni muhimu tukaifahamu katika upana wake, na ndani ya kipindi hiki tutajifunza, kwa sababu wengi wanachanganya. Neno hili roho linaweza kumaanisha akili, linaweza kumaanisha mawazo, linaweza kumaanisha nafsi ya mtu, linaweza kumaanisha Mungu, linaweza kumaanisha Roho Mtakatifu. Yaani limetumika kwa maana nyingi. Katika fungu hili anavyosema roho ya Mungu ambayo iko ndani ya Mungu, haimaanisha kwamba ni roho iliyo ndani ya Mungu, ila inafunua ukweli kuhusiana na roho wa Mungu ana uwezo wa kufahamu yale ambayo ni mambo ya Mungu. Ndio maana Paulo anasema Mungu ametufunulia kwa roho, maana roho ana sifa mbili za nafsi. Moja, anachunguza, lakini mbili, anafahamu. Na hiyo inafunua kwamba ana maarifa, ana akili. Nikupe mfano. Kitabu kina maarifa. Maarifa yamehifadhiwa katika vitabu. Lakini kitabu hakina akili ya kufahamu maarifa yaliyomo ndani ya hicho kitabu. Au pengine nikwambie kompyuta. Kompyuta inatunza maarifa. Ina information, ina maelezo, ina data nyingi ndani yake. Lakini haina akili ya kutambua hayo maarifa yaliyoko ndani yake. Sasa Roho Mtakatifu yeye ni nafsi ya kiungu, maana ana akili, maana ana maarifa, anaweza kutambua hata yale yaliyoko mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza ambayo inamfunua Roho Mtakatifu katika nafsi. Sifa ya pili, Roho Mtakatifu ana mapenzi au ana shauku. Neno hili mapenzi ni neno la Kiswahili ambalo linaonyesha hisia ambayo inaweza kumaanisha mahaba, upendo, lakini pia inaweza kumaanisha upendo wa kimungu. Sasa kama ambavyo tumejifunza, mwanadamu kama kiumbe hai ambaye ni nafsi ana mapenzi. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 mpaka wa 6 unasema hivi, kwa sababu walio hai wanajua, zingatia hiyo neno, wanajua, ina maana wana akili, wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Sikiliza, mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja,
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Kwa hivyo mwanadamu kama kiumbe ambaye ni nafsi ana mapenzi. Ndio maana Biblia inatuambia anapokufa mapenzi yanapotea. Mwanadamu kama kiumbe ana usuda, ana shauku, anayo mapenzi ndani yake. Kwa hivyo anapokufa ina maana mapenzi yamepotea, maana amekuwa ni mfu tena. Sasa Roho Mtakatifu anafunuliwa, ana shauku, ana mapenzi. Na anapofunuliwa ana mapenzi au matakwa au shauku, hiyo inatufundisha tufahamu ya kwamba yeye ni nafsi. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Zingatia hilo neno. Roho Mtakatifu anagawa karama kama apendavyo. Unajua jukumu la kugawa karama sio jukumu la Baba wala sio jukumu la Mwana, ni jukumu la Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema kwa sababu ana shauku, kwa sababu ana mapenzi, anagawa karama kama anavyopenda yeye. Neno hilo la kuonyesha mapenzi limefunuliwa pia hata kwa Baba na Mwana. Ukiangalia kwa Baba katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, anasema hivi: kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, ili tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hivyo Biblia inatuonyesha kwamba Baba na yeye ana mapenzi kwa kupenda kwake. Hata Mwana naye ana mapenzi. Ukisoma Yohana, Yesu alisema mtu akinipenda atazishika amri zangu, na mimi na Baba tutampenda na tutakuja kufanya makao kwake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu na yeye kama nafsi ana mapenzi, ana shauku. Ndio maana anapogawa karama anagawa kama anavyopenda yeye mwenyewe. Hiyo ni sifa ya msingi ambayo inamfunua Roho Mtakatifu kama nafsi. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anafunuliwa ni mwema. Hiyo ni sifa nyingine tena ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Swala la kuwa mwema ni sifa ambayo tunaiona kwa Baba, ni sifa ambayo tunaiona kwa Mwana na hata kwa Roho Mtakatifu. Sasa ukiangalia Baba anavyofunuliwa, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema, zingatia hiyo neno, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Kwa hivyo Baba ni mwema. Ndio maana anasema kila kilicho chema kinatoka kwake, maana yeye ni mwema. Hata Yesu Kristo ni mwema. Alipokuwa hapa duniani, mwalimu mmoja wa sheria akamwendea. Alafu anapomuongelesha anamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuulisi uzima wa milele? Wanadamu wote tunafahamu ya kwamba Yesu ni mwema kwa sababu Yesu alikuja kumfunua Baba. Wema wake aliyotufunulia tunafahamu juu ya Baba alivyo mwema. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Mwema ni mmoja tu, naye ni Mungu. Hapa haimaanishi kwamba Yesu alikuwa anasema yeye si mwema. Unajua Yesu anafunuliwa kwa sifa ya unyenyekevu, na katika kutenda kwake kote anaelekeza utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo anatuonyesha sisi wanadamu katika ubinadamu wetu hakuna wema wowote ndani yetu. Ndio maana anasema Mungu peke yake ndiye ana sifa ya kuwa mwema. Sasa yeye kama mwema, Baba mwema na Roho Mtakatifu pia ni mwema. Na kwa sifa yake tu hiyo ya kuwa mwema inatufanya tufahamu ya kwamba yeye ni nafsi. Nehemia sura ya 9 mstari wa 20. Biblia inasema, ukawapa na Roho wako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Kwa hivyo Biblia inatufunulia ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi kwa sababu amefunuliwa kwa sifa hiyo ya nafsi ya kuwa mwema. Kama ambavyo Baba ni mwema, kama ambavyo Mwana ni mwema, na yeye Roho Mtakatifu pia na yeye ni mwema pia. Kwa hivyo hizo ni sifa za msingi ambazo Biblia inafunua zinazotuonyesha tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi.
Tumejifunza ya kwanza, sifa ya kwanza, Roho Mtakatifu ana maarifa, ana akili, anajua, anachunguza. Nguvu tu ambayo si nafsi haiwezi kujua. Nguvu ambayo si nafsi haiwezi kufahamu mambo ya kina ya Mungu. Lazima Roho hawe ni nafsi, ndio maana anafahamu mambo yote na anafahamu hata mafumbo ya Mungu. Lakini jambo la pili, tumeangalia hapa, Roho Mtakatifu ni mwema. Amefunuliwa kwa sifa ya kuwa mwema. Kama ambavyo Baba ni mwema, Mwana ni mwema, na yeye pia Roho Mtakatifu ni mwema. Na jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, tumejifunza hapa ya kwamba Roho Mtakatifu ana mapenzi, ana shauku. Yaani nguvu tu ya kiungu au nguvu ambayo si nafsi haiwezi kuwa na mapenzi. Roho Mtakatifu kama nafsi ana mapenzi. Ndio maana anapogawa karama, anagawa kama apendavyo yeye mwenyewe, kama ambavyo anapenda. Anasema huyu nimpe karama hii, huyu nimpe karama hii, huyu nimpe karama hii. Kwa hivyo mambo hayo ambayo tumejifunza siku ya leo yanatuonyesha tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, kwa sababu amefunuliwa kwa sifa za nafsi. Leo tuishie hapo na nikukaribishe katika juma lijalo. Itakuwa ni mwendelezo wa kuangalia vipengele vingine ambavyo vinamfunua Roho Mtakatifu kama nafsi, kama ambavyo vimefunuliwa ndani ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana, na tunapohitimisha basi ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu mwema na Mungu Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya kipindi cha siku hii ya leo. Umetubariki na kutuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai, kwa kutupatia sifa hizo ambazo zimefunuliwa katika Biblia. Yeye ana maarifa, yeye ana mapenzi, yeye ni mwema. Neema yako ikadumu kuwa pamoja nasi. Tupe nafasi tena ya kujifunza katika juma lijalo, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.